I'm Honorable Regina Chumba. Tunashukuru, tunaanzia kwanza kwa kushukuru Mungu. Hii safari tumeanza, tumetoka mbali, ametufikisha hapa. I want to thank the judiciary kwa sababu kwa mara ya kwanza Wasingishu County justice imefanyika. Imekuwa safari ndefu, lakini leo tarehe hii ya kwanza tumepata haki kama gender na kama persons with disabilities. Tunashukuru sana. Tunashukuru. I want to thank the civil society network. Kama si wao, hatungefika hapa. The human rights defenders, God bless you. Amen. Thank you everyone. Ambaye ulisimama na sisi, ambaye ulituombea, ambaye ulisungumza hata kwa social media, ukasema tupewe haki. Tunashukuru tumepata haki yetu leo. Amen. Nataka tu kuomba kwamba governor wa hii county, tumepewa haki, tunaomba tuhapishwe kwa sababu tumechelewa mwaka mzima. Tunataka kuanza kazi hivi kwa sababu PWDs hatujawakilishwa kwa county assembly, hatujapata kilicho chetu, hatujakuwa na space yetu, hatujawakilishwa. Mwisho, nataka kusungumza to the President of the Republic of Kenya, Your Excellency Samoei Ruto. Uasin Gishu imekuwa chikoni ya kukaranga corruption. Yeah. Yes. Tunataka kukuomba president. China ya Uasin Gishu ikikufa hata yako si nzuri. Tunaomba fakia Uasin Gishu kwa sababu kama si corruption tunakuwa tunawakilishwa county assembly. But we thank God for the judiciary. We thank God that you've stood mpaka judiciary imelainishwa. Mpaka leo tumepata haki. Tunaomba Chelili, tunataka kuapishwa governor. Where are you? Governor Chelili, tunataka tuapishwe tuanze kazi. Tumetengwa sana, tumepakuliwa. Tumetengwa. Tumedharauliwa kama walemavu. Governor Chelili, tunataka haki. Kwa hivyo ninaomba nishukuru mtu yeyote ambaye amesimama na sisi. Nashukuru mpaka media. Kama sio nyinyi kuangazia hayo mambo yote, hakungekuwa hatungefikia mwangaza. Kwa hivyo kwa ufupi nasema kama jamii ya walemavu wa Uasin Gishu, we thank God, we thank everyone. Kwa majina mimi naitwa Robert Kiptanui Kiring. Mimi ni petitioner. Pia nami kwa nawania nimepewa kiti ya nomination. But leo nataka nishukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kututendea haki, maana bila yeye hatungeweza. Yeye amesimama na wakili, amesimama na hakimu na kila mahali penye hii kesi ilikuwa inafikia. So secondly, nirutishe shukurani zangu kwa magistrate wa huyu ambaye ni Stephen aliyetoa hii rufaa ya leo. Nimwambie shukrani. Shukrani tena kwa mawakili wetu ambao wametusaidia tangu awali.
mwanzo tukiwa koti ya chini ya magistrate court ya law court mpaka hapa amesimama na sisi. Tatu, nataka nirutishie waisani wote. Sema kuhusu tuna uamuzi wa leo. Hizo za salamu tutasema baadaye. Yes. Kwa hii mambo ambayo tume ike koti ya leo vile imeamua, imetuamulia vizuri. Tumefurahi sisi tukiwa walemavu wa na wawakilishi wa agenda top up na kila mmoja, hata youth wenye walikuwa kwa ile 27 of July yenye imetajwa. Tunashukuru Mungu sana. Mimi leo sina maneno mengi, hata imenishinda niongee, nimefurahi tu sana. Nataka tu niseme shukrani kwa Mwenyezi Mungu na kila mmoja yule mwenye amesimama mahali hapa, tumeshiriki pamoja kwa ushindi huu. Nataka niwatakie mema na mazuri kila maisha na kila siku. Asante. Kwa majina mimi naitwa Wilson Mulwa. Mimi ni mkaaji wa Singishu. Uamuzi wa siku ya leo imekuwa uamuzi wa kweli. Kulingana na vile rais wetu wa Jamhuri wa Kenya William Samoei Ruto aliposema ya kwamba tuache koti iwe independent, na hiyo imetuonyesha wazi ya kwamba mambo ambayo rais anasema inatekelezwa. Ndio siku ya leo tunafurahia haki yetu kama walemavu ya Wasingishu. Sisi tunafurahi kabisa siku ya leo kwa sababu haki imefanyika na sisi tutawakilishwa vilivyo katika county government na hata serikali kuu, kwa sababu mambo ikitoka county government itaenda mpaka serikali kuu. So nasema asante sana kwa judiciary ama kokoti ya siku ya leo kwa kutuamulia vizuri. Majina yangu ni Agatha Mukami Gichuki, nikiwa mtetezi wa watetezi wa haki na pia nikiwa mwakilishi mweka hazina katika shirika la Wasingishu Civil Society Network. Mchana huu wa leo ni siku ambayo tulisubiria sana, ni siku ambayo tulitazamia kwa ukubwa sana. Na hivyo nataka kuchukua nafasi hii kushukuru mahakama kwa sababu mchoe, hata kama wanasema justice delayed is justice denied, tumeona leo walemavu katika mji wa Singishu County wameweza kupata haki yao. Sisi kama Human Rights tunashukuru sana, ni kwa sababu licha ya kungojea muda mrefu mwishowe haki imeweza kupatikana. Ujumbe nilio nao ningeweza tu kusema ya kwamba Wasingishu County, nataka kuwakumbusha viongozi ambao wanatoka Wasingishu County, this is the royal county. Aibu hizi ambazo wamekuwa wakitutia katika county hii, aibu za ufisadi na aibu za kila aina, tungeomba siku ya leo mambo yote ambayo yako pembeni yaweze kuwekwa katika mahakama, na vile jinsi ambavyo walemavu wameweza kupata haki, tunatumaini hata wale wengine ambao wamedhulumiwa kwa njia tofauti tofauti wanaenda kupata haki yao. Tuna jambo la kushukuru, tuna jambo la kusherekea. Nataka kusema walemavu, Mungu amewakumbuka siku ya leo, nasi watetezi wa haki, na waomba mahali popote watetezi wa haki mlipo, msiogope, msisurutishwe kwa jambo lolote, ila msimamie haki, kwa sababu mwisho wa haki mambo mema huweza kutendeka. Asanteni. Mimi naitwa Abdullahi Makaya, nilikuwa kwa kategori ya kuwakilisha the marginalized community in that position. Na leo nataka nishukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka kuu iliyotoka kwake. Na pili nataka nishukuru the independence of judiciary, kwa sababu tulianza kule mahakama ya magistrates tukashinda. Walipoona tumeshinda wakakimbia kwa high court, wakifikiria kwamba high court itakuwa rahisi kukua corrupt. Lakini leo tunataka tushukuru high court kwa sababu hata hiyo imesimama imara kuthibitisha yale yaliyothibitishwa na magistrate court pale kwa mahakama ya kule juu. Kwa hivyo leo ni siku ya furaha, na pia tunataka tuombe speaker wa county assembly ya Wasingishu aharakishe hii process, na pia IBC waharakishe hii process so that they can gazette us ili tuweze kuapishwa na kazi ifanyike mara moja. Ya mwisho nataka nishukuru wale wote our partners, waheshimiwa wale waliosimama na sisi. Nataka niwashukuru na niwatakie baraka ya Mwenyezi Mungu. Asanteni.